Mkubwa, habari? Poa poa ndugu yangu, nashukuru sana. Mkubwa, labda uniambie ujio wa hawa watoto ni lengo lipi, la kufua wengine tena au unaongeza wengine kama ya moto au unaongeza wengine zao kama la kinatemba na kinachege? Yaani kikubwa tunasemaga kabisa Mkubwa na Wanawe ni kituo kinachotengeneza watu kujua kwanza vipaji yao, kuvitambua, vile vile kujua jinsi gani wanaweza kaja kumiliki hela baadaye. Kwa hiyo hawa ni namba zingine zinatolewa kwenye kituo sasa kuja kutangazwa. Kituo chetu bado kina watoto wengi, vijana wengi, na wao wanajua talenti zao zinaweza kuwasaidia wapate mkatao kila siku. Kwa hiyo hizo namba nyingine hapa kuna Katrina, huku kuna Kisamaki. Naam, labda Kisamaki na Katrina, yani nataka kujua kwamba ni mwaka huu ndo tunaanza kuona kwenye jukwaa la kwanza hapa kwenye Wasafi Festival. Lakini huko nyuma mimi sijawahi kuwaona wala kukutana nao. Hii labda inamaanisha nini kuwepo kwenye tamasha hili kwa mara ya kwanza? Kikubwa unajua mimi nimeiona fursa na vijana kwa sababu unaona wana talent tayari. Unajua Kisamaki ukiangalia kwenye media inaonekana wa leo. Lakini Kisamaki hata wakati wa ya moto, wasanii wa ya moto wapo, Kisamaki alianza kuwepo. Lakini bahati yake kutoka ilikuwa bado. Time hii tumesangoja tujaribu na Mungu akitushikia na Kisamaki aanze kuonekana nani katika tasnia ya muziki. Lakini mbali na hapo, Katrina, kwa nini Katrina? Katrina tumeona ana nafasi kwa sababu anajua kucheza, anajua kuimba, ana melody kali, na nimeona jukwaa hili hapa litamsupport kila mtu. Haiwezekani mtoto kufikia aje kutamba kwenye jukwaa afu wanangu wenyewe wasitambe. Ndio hilo tu sababu. Lakini ndani ya Mkubwa na Wanawe nafikiri kuna wasanii wengine wengi. Kuna wasanii wengine wengi zaidi ya hawa wawili. Labda nini kilichopelekea kwamba wakawa hawa ni special kwa kipindi hiki? Kikubwa pale tunatoaga watu kila baada ya kuona huyu. Pale tunafunza vitu vingi, kuona aibu, kutoa aibu yani. Kujua biashara yako ni muziki, kujitambua na kuwa na subira. Kwa hiyo watu tumeona subira yao, ndio maana tumeona ngoja aende mjini. Sasa hakutakuwa na mwisho na wenyewe kuwepo kama ilivyokuwa kwa wengine kina Aslay, kina Mbosso, kwa maana wenyewe kama unawatambulisha afu baadaye utaacha waendelee na shughuli zao au itakuwaje kwa upande wao? Kituo changu nimekwambia kina watoto wengi. Nikisema eti nitangangania mpaka uzeeni, wengine nitakuwa sichimbui kule. Kwa hiyo lazima wakikua nao itabidi mtu waje ili mradi waondoke kwa njia nzuri. Wakiondoka kwa nongonongo na mimi nawaacha kwa nongonongo. Umeona? Kwa hiyo la msingi wao wajijue kwamba huyu baba. Lakini huyu baba anatutengeneza. Alafu nakupa exclusive. Juma Nature karudi. Mkubwa. Haya bwana, sawa, nzuri sana ya Juma Nature kurudi. Nianze na Kisamaki. Kisamaki ni msanii ambaye kweli umekuepo tangu enzi za kina Aslay. Na leo hii unaonekana kwa mara nyingine sasa unakuja jukwani. Je, huku ndo kurudi moja kwa moja au unaona kuja kubipu tena upotee kama ulivyotoa wimbo wa kwanza? Hii ni safari moja kwa moja kwa sababu Watanzania wanajua Kisamaki ni nani. Japo kwamba nilikuwa sikupata ile kwamba kufahamika zaidi mtaani kwamba Kisamaki ametoa ngoma hizi na hizi. Lakini na imani kwenye jukwaa la Wasafi Festival inazidi kunitangaza na Watanzania wanaona kipaji changu. Nashukuru uongozi wa kina Babutare, Mkubwa Fella, wanaona sasa hivi kwamba wewe Kisamaki ana nini, anahitaji asaidiwe. Umeona uwezo wangu naonyesha hapa. Kwa hiyo Watanzania pia nazidi kuwaaminisha kwamba Kisamaki naweza. Kwa support yao ndio kila kitu kwangu, wategemee kuna vitu vizuri kutoka kwangu. Naam, amesema swala la Juma Nature kurejea kwenye crew yake, yani kurejea kwenye himaya yake. Labda kwako wewe unafikiri itakuinspire nini swala la Juma Nature kurudi kundini? Juma Nature ni brother wangu ambaye niko namkubali tangu toka kitambo hiko, na Watanzania wengi wanamkubali, wanajua uwezo wake kwamba yeye ameona ametaka kurudi. Sawa, ni vizuri na mimi itanifunza na kujifunza vitu vingi kwake kwa sababu kipindi ambacho Juma Nature hayupo kwa Mkubwa, na wenyewe mmeona kwamba hata nguvu yake imepungua. Kwa hiyo kitu cha kwanza kujifunza kwamba Mkubwa ni mtu muhimu na ndio maana Juma Nature karudi. Kwa hiyo na mimi nitakapotaka kuondoka lazima nifikirie kwamba Juma Nature alikuwa mtu mkubwa, kaondoka, ameshindwa, amerudi. Mimi nani? Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza kitanifunza katika akili yangu. Asante. Katrina ni msanii ambaye mimi nimekuona kwa mara kwanza kupitia jukwaa la Wasafi Festival. Show ya kwanza ilikuwa Mtwara na nikaambiwa kabisa ni mahususi kwa ajili ya show hii na kwamba umekuja kutumia fursa hii ya ile jukwaa. Msanii mmoja ambaye nimekuona kwa vizuri, unajua kucheza, unajua kuimba, una sauti, una kila kitu. Muonekano mzuri. Watarajie nini Watanzania kutokea kwako? Kikubwa Watanzania wategemee kazi nzuri kwanza na wategemee kupata burudani
zaidi kutoka kwangu, kwa sababu kwanza nimewaonyesha kwamba uwezo ninao, sio kumiliki stage peke yake, kuanzia kuimba hata kucheza. Kwa hiyo in short wategemea burudani kali kutoka kwangu. Wasanii wengi wa kike mnakuwa mnaingia kwenye muziki vizuri, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa yanagoma kutokana labda na yale makundi ambayo mnakutana nayo, lakini sometime kuna vitu vingi ambao wanawake vinakuwa vinawasonga, kwa maana kwamba kuna swala la kimapenzi na nini kutakika kwa wasanii wenzio. Labda hayo umejidhatiti vipi kuhakikisha ya kuharibia muziki wako? Kwanza katika upande wa changamoto niseme na uwezo wa kukabiliana nazo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kila siku napewa counseling kwanza na bosi wangu Mkubwa Fella na uongozi mzima kwa ujumla, bila kuacha wazazi wangu, kwa sababu hata leo pia nimetoka kuongea na mzazi wangu kabla sijafika hapa. Kwa hiyo kanikansel vitu vingi, usifanye hiki, fanya hiki ili uzidi kukua katika muziki. Wazazi labda wakati unaanza kujiunga na kufanya mambo ya muziki walikuruhusu vipi kuingia kwenye kundi, kwamba kukuwa na ugumu wote? Kwanza wazazi wangu wanapenda talent. Especially babangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda talent, naye alikuwa anafanya talent alipokuwa mdogo, alikuwa anafanya mambo ya usanii. Mamangu pia ni muimbaji vile vile. Kwa hiyo hawakuwa wagumu hivyo kuniruhusu. Kilichokuwa kinawia ugumu kwamba mimi ni mtoto wa kike. Changamoto ninazoenda kukutana nazo ni nyingi kama mtoto wa kike, unajua. Kwa hiyo kikubwa ambacho walikuwa na wasiwasi nacho, je, na uwezo wa kumanage? Walipoona kwamba mimi nina uwezo huo, kwamba sina ulimbukeni wa kufanya hiki na hiki, wakaona hebu tumruhusu mtoto afanye kile kitu anachokipenda. Huenda ndo maisha yake yako hapo. Labda ujio wa Nature, kurudi kwa Nature kwa Mkubwa Fella, kwa kweli labda kuna kujenga kwa kiasi gani, au kuna kupa imani au furaha ya kiasi gani? Mimi nafurahi kwa sababu unajua game ya muziki iko hivi, unajua ukienda nayo vibaya lazima uanguke, lakini ukisimama lazima utoboe. Hivyo yani mimi na enjoy, nafurahi kwa sababu ni kitu kizuri. Mzee Tuzo, shikamoo. Marhaba. Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu. Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani, alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini, nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points. Ndio kama unavyomuona hapo. Keki tena? Kuna birthday? Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki. Usiniambie. Ikabidi tukimbie hadi bakery. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki. Mama, baba anapiga. Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza. Na kifurushi kanoko Tuzo Points. Soda ta, ishi kituzo, tusherehekee. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.